Karibu sana mtazamaji wa Roleza TV. Kama kawaida yako, leo unakutana na mwalimu wako, mtaalamu wa masuala ya uchumba, mapenzi na ndoa, Mr. Clemens Mwandambo. Leo nawaletea kitu kimoja kitamu na kizuri sana. Sasa kabla sijaendelea, ningependa kwa beja mmoja jaribu ku subscribe hapo na bonyeza kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu kila wakati. Kuna jambo nataka kuongea, masuala ya uchumba na ndoa. Kuna kijana mmoja alikuwa ananiuliza swali. Hivi mwalimu, ni mwanamke gani au mwanaume gani anafaa kuwa mwanandoa mzuri, au unapochagua naangalia vigezo gani? Kwa sasa hivi sitaki kuongea vigezo vingi. Tunaona siku hizo watu wanafanya kitchen party kwa ajili ya kuwatengeneza kina dada, au wengine huwakalisha watoto wa kiume ili kujifunza ndoa zaidi. Lakini nikwambie jambo moja, wazee wa zamani walikuwa na akili sana. Yaani walikuwa na akili mdo. Ukifuatilia historia ya kale utaona. Mume mzuri au mke mzuri hayuko ndani ya ndoa. Mume mzuri au mke mzuri, au kuwa mke mzuri au mume mzuri, kunaanzia nyumbani kwenu, yani kwa wazazi. Huyu kijana wakati ananiuliza swali, nikamwambia wewe sikiliza, unataka mtoto wa kike anayefaa kuwa mke wako? Anasema ndio baba. Nikamwambia okay, now listen to me. Kama unataka mke anayefaa kuwa mke, nenda kaitazame familia yao. Sio hii mnavyosema I love you barabarani, sio mko chuoni, sio mko wapi, I love you, no. Nenda katazame familia yao. Baba na mama wanavyoishi. Yaani vile wanavyoishi ndivyo mkeo atakavyokuwa nyumbani kwenu. Unapenda mwanamke wa aina gani, na akaangalia huyo mwanamke anavyoishi kwao. Yaani labda nikupe mfano mdogo. Kuna mwingine unapenda uwe na mwanamke, yani an African woman, mwanamke wa Kiafrika ambaye anamlea mume wake Kiafrika. Mwanamke analea mume wake Kiafrika ni yule ambaye anafua nguo za mume wake, anampikia mume wake, anapiga deki, anatandika kitanda, anafanya shughuli zote za nyumbani. Yani kwa ujumla anakuwa msingi halisi wa familia. Sasa ukitaka mwanamke wa namna hiyo, sio mmedakana chuoni, I love you, oh baby I miss you, au labda anajua sana ngono, anajua staili za kitandani, no. Mwanamke huyu anapatikana ukajue nyumbani kwa anaishije. Mtoto wa kike ambaye mama yake anafua nguo za mume wake, ameshajifunza kumbe mimi nataka kufua nguo za mume wangu. Mtoto wa kike ambaye ameona mama anaenda anamwandalia chakula baba, anamnawisha mikono, anamwambia karibu baba, wakati huo anakula pamoja, basi anakuwa amejifunza kwa baba yake na mama yake jinsi wanavyoishi katika ile nyumba. Unanipata vizuri? Mtoto wa kike ambaye ameona mama akibeba ndoo anaenda kumwandalia baba maji bafuni, anajua kumbe sisi wanawake huwa tunaandaa maji bafuni. Kwa kama unataka mwanamke wa namna hiyo, kachunguze kwao kulivyo. Na kama unataka mwanamke labda kama anavyosema katika maandiko matakatifu, kwa maana wanawake watini wa ume zenu, na unataka mwanamke atakaye kumtii, atakaye kusikiliza, yeye ambaye utampenda alafu akatii upendo wako, kaangalie nyumbani kwao. Ukimkuta mwanamke mpenzi wako huyo, ukienda kwao ukakuta mama yake mbabe ndio anaongoza kwenye nyumba, mwanaume asemi kitu, ujue ndio mwanamke aina mwanamke unaenda kumuoa. Yaani unao mwanamke mbabe kwa sababu amejifunza mama yake akiwa kiongozi kwao. Na atakuja na uongozi mpaka kwako. Unanipata vizuri? Yaani vyovyote unavyomuona mama yake mzazi alivyo, ndivyo mkeo kwa 70% mpaka 75%. Pengine mpaka 80% ndio zitakuwa tabia za mkeo ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo na wanaume ni vivyo hivyo, katazame babake anavyokwenda. Kama anapiga makofi mke,
basi ujue uwezekano huyu kijana kupiga makofi mke wake ni mkubwa. Kama baba anarudi saa 9 usiku analala mpaka kesho, ujue kama mtoto wa kiume pia anajifunza kwamba kumbe unaweza kulala ukaja mpaka kesho. Babaka na mitara na nina na ana watoto nje ya ndoa, kwa hiyo obviously au samani kidogo kwamba muhimu ujue kwamba ndoa huanzia katika familia. Mtu hujifunza katika familia yao, haji kujifunza kwenye kitchen party huko, haji kujifunza si kwa watu wanamwambia kwamba shoga mwiko si unafanya nini, shoga wanamwambia vitu kibao wakati wa harusi. Never. Ndoa inaanzia nyumbani, na ndio maana wazee wetu wa zamani walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanaenda kuchunguza familia anakotoka binti au familia anakotoka mtoto wa kiume. Je, wanajua kulima? Je, watoto wa kike ni wachapakazi? Je, ile familia ni waina gani? Ni washirikina au ni gani? Kwa hiyo ndoa hutoka nyumbani. Na ndio maana ndoa za zamani zilikuwa zinadumu. Lakini ndoa za kisasa hazidumu. Ndoa za kileo mnaangalia. Niwaambie. Niwaambie ukweli. Ndoa kisasa mnaangalia staili za ngono. Anaweza kitandani. Anaweza staili, anaweza staili ile. Anaweza haya madoido yale na yale. Let me tell you something. Hivyo vitu sio ndoa. Ingawa ni mambo yanayoendelea katika ndoa, lakini ndoa yenyewe ni mfumo mzuri wa ujenzi wa familia, ni ushirikiano na upendo wenye kujenga future inayoeleweka. Natumaini umeelewa sana. Mimi ni Clemens Mwandambo, mwalimu wako wa uchumba, mapenzi na ndoa. Kama kuna swali uliza, andika hapo, tutakujibu. Na inawezekana swali lako likawa ni mada katika mada zetu. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe pembeni na kubonyeza kengele ili uwe memba katika vipindi vyetu, uweze kupata mfululizo wetu. Mungu akubariki sana, barikiwa sana. Amen.